train me so just to survive, yeah. But the devil on my back, that's why I'm steady on my grind. You know where I'm from, I'm never going back, yeah. So give me one for the road, make me sure you feed my body and soul. Pray for the best, leave the rest to follow. Blood in my eye, go test me, go no, cause the boy people know. But the devil on my back, that's why I'm steady on my grind. You know where I'm from, I'm never going back. No, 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 no. Nobody but a guy. Cool kid. Mutega ili oro TV ya ora bro kuhira ndi Rwade Fred Bashment di Antone MC Tash. MC Tash tulisema tamuendea atampelekea boot ili aweze kufika hapo. Meona vile kuna nyashanyesha hivi hivyo ntu atumbetoa Kenya. Na ora mkwere ututumere SMS uture unawachia show wapi. First of all nkwenda kubiga bogi yoi ili ayo nde nyuma. Hapo di wanawachia show yao. Sijui jere kama utatumesha pia the scene. Wone bogi venyiko hapa na masimu nini. Hapo ndio wanaochia show yao na kure namba ya SMS ni 40188 na niko na message kwa kuwa G I've seen on TV, congrats G what yeah kuona message yako na nyake WhatsApp nimeona mrembo anaitwa G Wendy Wendy Kadha embrali alali lazima aone show so dena dansa si yanko enda tuwajue kiasi. Sijui tuanzia wapi. Na usistuke juu usikie sauti yako hapa. Huko nyumbani unasikia sauti yako vizuri sana. So unaweza kutokea rasi yako unashangaa na mbona usisikii sauti yangu? Sauti iko. Sijui hata nyimbo fan. Msiniangalie kama kwa nini hakuna sauti, sauti iko. So nataka kusikia tumenya marito yenu first of all then tuambia. Angalia kamera. My name is Bridget Kiende. Bridget Kiende. Yo, my name is Joy Mukiri. Joy Mukiri. Ladies first. My name is Betty Gatweri. Betty, Yo, nawasalimu nyote hadi nyumbani huko. Ethere Bombe na Bwinde Nkumenya Ndewero TV leo. Marito wa Kelvin. Bumetantere uchi ya ruide. Kuja hapa bele, tunajua mbele. I'm good. I'm Brian Monene. Mwingine. I'm Onesimus Mutuma. So nipewe kiongozi, nipewe prefect, tuongee na yeye. Tuongee moja. Wewe mrembo. Bwinde kumwita Roire. Kwa nini amjui Kimeru? Itwize. Basi ne twarie. Urote kwa utego mya Kimeru. Tuongea na lugha nyingine. So Bwinde kumwita Roire. Ndio Bwinde kwa kile white. Kanen. Tukireta wait. Nondo atiazi. Atuaje. Nuko nongo ate mic. Ishike hivi ni kukae kama una. Okay. Tukireta wait. Nondo atugeja uniform atuchore kinto ko match. Bando atukusiki. Okay. Ndoga atire. Nataka dai wa weke mic hivi. Unyako nyumbani akusikie na akusikie. Okay. Ndoga atire. Tukireta wait. Ja atugeja uniform kana ngindoke ko match kenda tu tokala like your one thing yeah ile bwambirie dance crew first of all itawadia eto the rural dancers ile bwambirie the rural dancers tambirie the rural dancers last year ile tambirie I think katikatika mwaka ni au na tabwa simanire bugire ya kwa buzi ya the rural dancers. Atu gebatwa ture tuwe cousin. Wapa ni makuzo huu? Tuge the four of us. Oni na ona uchu tuwe cousins. Neighbors, friends. Nande. Weka maiki hapa tukusikie. Nande tuge. Tuamene tuwe dancers. Nandu tuwe family. Tu minyane kumina. Nambu ukiangalia nyuma unenda na maiki hivi. Hei tukusikie. Nande. Tuge tuamenele tuwe dancers kuma kitambo, but nila tu tutari na anyway tutomba hazi ni kuma real time, na nuntomu tunalina shuguri kubari skuru. Nande tuadhile kiru bela tuwe cousins, after I find Joy, then Bridget.
wabizi kuruwe cousins. Yeah. Inepotizim kana buntabu talented kana ni ontu kwa cousin akeba ingi. Are, atu talented yo. Kuyo na chance ya pangu vujo imu? Ee. Na bo performu buke dansi. Kuperform azi. Azi ni mtu akenda through dance crew performre. Ikuna kubuita. Kubuita asia zone kukwendo mpira umu. Ee. Itu ita abia zone. But tuambite kweta abia zone ori. So teka zin turamenye kanore hapa na unja pamoja hivi. Bari ndi tukwenda kwa kumenya bonze. Kujira kwa Royal TV ukitoka na ndio utasikia sifa. Lazima ujulikane. Ndio maana sasa nataka kuambia hivyo ndio kwenda uongee vizuri na sauti tunataka mewe kumenya tipo. Sawa. Maybe na utwari na huo na hiyo jeda nyingine sasa. Uza. Uza. Niaje bro. Poa. Kwa poa? Ndio sasa. Bwana umevaa hii jezi. Jezi ya Manu. Hiyo ni timu ya kwa ya kutoka kitambo sana. Kitambo. Hapa hii jezi imepigwa marufuku na ile jezi nyingine ya blue. Ile tembo ringo marufuku bro. Yeah. So tiendo kwa ya 3. Mtu anza menya ku dance because dancers beta bangi mno na imbe nda ko menya criteria ati kinyaenda kumwa kwa nini ku dance. Tiendo umbire mtu anza menya ku dance kana lazima uto train ku dance. Nuhithairu wachiari wena talented na kuwe na uria upraktiza mwaka kaa perfecti kundance. Yeah. So tuende untisi kundance. Yeah. Kana mbisi kundance nita unde kumanata unandevi ya nkwemanya? Wisawa. Wisawa? Wisawa kapisa. Iye ni chocha. So nkwenda kumanya kundance yun. How will you train me? Because tuwe mtu onto ontoken director kwa kena nbisaka. Ngome atize ko dance. Okay, okay, ndo mutina ko dance. Yeah. Impossible mtu from nowhere. Mtu kona kitambi, kidha na mutina atrino ko dance kana natia. Ka lazima uwe na talent you. Ale ti lazima. But kintu kienda kuchitaniria kudhidia wonto. Unuidhero uwe na muhimu bungu kudhidia ko dance. Yani ko umuhimu bungu kuenda kudhidia boremo. Ukiona ki bunga kiwe wina college. Yeah. Oh, ko no no ibo trainant ku dance as in mtu akenda ku ya dance crew wenu. Na aje ku dance mnaweza mfunza na ingie. Yeah. Before mtu join dance crew wenu ni people la sia kana we anybody from Meru. Unao kwenda huko ma ku dance na wewe. Ari out to tumba and how wezi ingia hivyo hivyo. Au tumba to nyo uno to. Weza tena ndi mpumbo kuga tena ndi kwe. Kuna mitratara ya hukuma, kuna rules and regulations. Ndera tutadhi ya registration for nini, ito kuenda kubanga mibangu ya huku. So far, nkwezi kia kondansi, nkwezi kia for 1 year. I challenge sili kubumbe, mbito kudra, buwena sio ki mantu na kondansi. Kana mtu wakia mbele siku kudwe mantu ya kondansi, I challenge sili kwa face. Kana ya ufisite? Te kato wa dhidi ya mono uwele for 1 year. Mbuga ija akose yawe, ija tuambiri mwaka juju. Ya. On January. Nuntu tuambiri ya close. Tuwa tuku tuwa biyadhone. Alafu tuwa na weja rilari indikiri ya jite. Tuwa kwithura kuwena talent. Tuwe ta talent yu show, tuwe inamba tiotiki ntutu wanele. Ndenda, tuwe kuyashime bawa tulele, tito ntungi buwe tanya mugambiri ndukiri, nimbo na umnoe supporti, na atabuenda kuira shime unyamu bange, usu ukiria talenti, buwe nasio. Anko ubera, ibateka imashinani na mono, kuwe na anabena talenti mono. Na ndiko ubageta matoni na mono na au boriru mashinani. Kisha shuminde na tukwenda tumbo bona. Kiri andosia nusa si shuminde. Facebook. Facebook. Tuwapate aji. Amuna ya group. Bado. So, wana kila mtu yeke. Sawa. Tuwira mtu ambako na kia andosia ku. Watu wana FB, no one search, au
vokid any vokida yeah lakini so and for example the one of the point nya account sienu sia group kutoka iruro that's group kwa tuta Facebook nini because those are ngwa ngwa tutikini tipo no unga tu ya dosi yake kena tu tuta connect that text okay Facebook Betty Emmanuel na tugeja TikTok Batutu 56 kabisa DJ Cool Kid sasa tenda u dance kidogo then I will introduce the next artist so DJ fanya mambo comprehend and then no fee understand I'm catching flights and day for dance